shirika ya vijana. Ya kuangalia ni vipi vijana wanaweza kuhusika katika mpangilio na kutekeleza maendeleo. Kujaribu tu kujadiliana sisi kama wananchi tunafaa vipi kushirikiana na viongozi ambao wanatufanyia kazi. So defend record yako came in by Siasa Place to empower the youth to take up the leadership positions and to be involved in governance and also in public participation. Tunasikia kuna wada kutenda, tasikina hata amuchulikani, tunaeza kuwapata wapi. Sasa mimi kama wada nusema, kwa sasa, sina ofisa kwa nasema ni yangu kwa sasa. Lakini wakati nilijia hapa karibu mwakaribu loso tuja sana karibu tukitima sasa huwa nakaa kwa ofisi ya MCA. Ikuwa kuna jambo ambalo linaguza hiyo department lazima kutoka kwa raia. Sasa mimi nafanya hiyo tunaitwa coordination, okay? Kutoka kwa raia niulize ndani ya department alafu ndio kwanza nafanya ndogani suluhisha. Mimi kama wale nisa nakisha kwamba ile kazi ambayo kama ametaka kutenda yote katika one level. Mimi nakisha njia na wani kimefanya up to the best standard. But honestly, where is it in canvas is a very poor place. One, alieka gana kwa the main to the highway. In fact, it is draining water to nowhere. Secondly, akaenda akaeka karibu na around square there, where the water is flowing, usually, it doesn't need a diver. Kufika sasa where there should be a diver, it just alieka tu mawe na akaenda. We have to be very active and very forward for you to be heard and seen. Not just heard, you have to be seen and felt. Tunaelewana? So the youth of Londiani. The youth of Londiani. This is Kedowa, Kimugul, but I'm sure some people have come from Londiani. Let us be very vibrant. Tukue, tuchangamke bana. Fanya nini? Tuchangamke ili mama tusiitwe tutuwe tushike 50 pop kutoka mwanasiasa, 100 pop kutakupeleka aje. How much is your budget for a day? More than 100 shillings. So tusikubali kutumika. In fact, we need to go with a slogan today. Tusikubali kufanya nini? Lakini watatutumikia. Hapa namna gani? Mimi nimetoka mbali sana. When I was young, those days, at around 22, 24, mpaka 25, we were very active. Na tulileta mpaka Kifuja Kibwana, Asa Norman, na watu wengi kwa hii, hapa kata. Na it was because of such people. Wakati mmekuja hapa kuna opportunities mingi for you people. Na mwanza kutumia, anza kuuliza maswali, when we talk about the farmer diversion, when we talk about 30% going to the youth, it is about those who are about to travel. Wenye wako njiani ndio watapata hiyo nafasi. Mkienda tu kukaa bila kusukuma hakuna mtu atawaletea. Lazima tuheshimu mamlaka iliyopo. Hata kama hawafanyi kazi, our voices have to be heard by them. So we are the ones who are supposed to be checking them. Kama namna gani? So we should check these leaders and ensure they deliver on what they have said, isn't it? Right now kuna kitu ambayo inaitwa hapo ambayo inapatia vijana nafasi ya tenders. It is upon you. Mwende muulize, usipopata, push for it. Tukiwa huko ground, tunaweza kuwa na issues maybe ya maji ama barabara. Those feeder roads, how do you identify, how do you locate those feeder roads as water administrator so that it can be now budgeted to the county government? Lazima tutoke nje, tuanze kuuliza maswali. When you look at our constitution, I was just looking at the plenary court ya Siasa Place. Na hiyo, it has really captured what is in our mind. That we the people
daring to invent the future. The key words that will be daring and inventing. It is not about criticizing, it is about positive criticism. All these officers of Serikali ambao wako hapa, find time na mkuje kuuliza maswali.